Kusema na kutenda. Kama ilivyo kauli mbiu ya serikali, sasa imetia makali vita dhidi ya ufisadi na imeanza rasmi kuokoa fedha za Wakenya zilizoporwa na wafisadi. Na tayari kitumbua cha wahusika wakuu wa sakata ya NYS kimeingia mchanga. Hoteli hii Eden Times kwenye barabara ya Tombo ya jijini Nairobi ikiwa mojawapo ya mali inayochunguzwa baada ya kuhusishwa na wakuu wanaodaiwa kupora takriban shilingi milioni 790 za huduma ya vijana nchini NYS. Kupitia mkurugenzi wa tume ya kupambana na ulaghai nchini Mudhoni Kimani, msajili wa mahakama kuu nchini ametoa notisi kwa uhusika 9, Josephine Kabura Irungu, Ben Gethi, Charity Wangui Gethi, Jedida Wangari Wangui, John Kagondungu, Sam M. Mwadime, Patrick Onyango Ogola, Ogola and Mujera Advocate na Martin Mudhomi Gitonga kuwasilisha mali zifuatazo kwa kiongozi wa uchunguzi wa sakata ya NYS, Corporal Jeremiah Matipei. Shamba lenye usajili wa nambari 836112 mjini Thika, shamba lililoko Mudhaiga kaskazini jijini Nairobi lenye usajili 1490238, nyumba iliyo jijini Nairobi mtawa Roslyn yenye usajili 21197, hoteli ya Eden Times jijini Nairobi katika jengo la Mercury yenye usajili 1490238 na gari la kifahari la Range Rover lenye usajili KCB 750Z. Yesterday's preservation orders were gazetted prohibiting the transfer of property that may have been purchased with funds embezzled from the National Youth Service. The property will be held until all relevant legal matters are concluded. In the same vein, working with Swiss authorities, 200 million shillings held abroad in connection with the Anglo leasing fraud has also been frozen. Notisi hiyo pia imeonya wenye mali hizo dhidi ya kuuza au kuzikabidhi kwa yeyote yule kwa muda wa miezi 6 wakati uchunguzi huo unapoendelea. Aidha, mali yote kwenye hoteli hii ambayo kufikia hii leo ilikuwa bado inaendeleza kazi itakaguliwa na jumla yake kupatikana. Kesi hizo zilitajwa kuwa za dharura. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.